Kurenda kwa kora kemo mwanchu mbukiri kwa TV nyirongo kutuko kwa rewe minano mbichu kwa soru kwa pitana kemo asiligiri ya Karabao yu manikari na EFL Cup awasi kumenege tangani kemo kira kwa soru uchinsenye nenusu kyo kira watrani etimu iria ya Brighton na Liverpool asigetikiri kia American Express wiko chinsenye jira kemo ungera na isano Aston Villa asigetikia bugia Villa Park wawasu na Crystal Palace wiko chinsenye chichu Manchester United asigetikia Old Trafford niko bara kwa soru na Leicester City wiko Newcastle United Bagosori na Chelsea, Ekro Preston North End, Bagosori na Arsenal, Wigo Chinze Isano, Jireka Kuminaisano, Spurs, Wadi Tottenham, Bagosori na Manchester City.